aja. Tuache niingie madam. Nini mbaya? Wewe unaraka aje? Mimi nataka kuingia. Mimi hakuna kitu nataka. Mimi niko sawa, nimekunywa break, niko fit, hakuna kitu nataka. Mimi nataka tu niingie. Unataka kuingia? Eh. Unataka kufanya nini huko ndani? Ah. Unajua mimi niko na mama hapa ndani. Sijui ndaambia mara ngapi nitakwenda. Mimi nataka nitangaze kila mahali niko na mama huko. Mimi naingia kucheki mama. Ngoja. Unaongea mingi sana. My bad. Umesema naraka nani? Mimi hajasikia. Abu, rudio, anaraka? Naingia kuona mama. Naraka kuona mama. Mama. Mama ndo muge? Eh, ndo muge wangu. Oh, si ungesema rudio kwa nini? Mimi anauma akisema anaraka kuona muge wako. Tunajua sasa, tuko na kadate. So mimi arasaki kwa waste time. Nataka tu niingie mbio mbio. Unataka kuingia? Eh, nataka kuingia. Mbio mbio. Eh, mbio mbio. Sasa, hebu elera ID. ID. Ayaya, mazee nimekumbuka. Juzi weekend tulikuwa tumetoka Dunda. So kutoka Dunda kabomba na masanse. Oh sijui ID nini. ID wakaenda nazo. Na sio naongea mingi sanse sijui mu Dunda. Na kuuliza huyu msichana anaenda kuona anaitwa nani? Unajua majina yake yote kamili. Okay, mimi namjua kama Manzi wa Juja. Kwa sasa hapo kwa majina ndio Ngori, Manzi wa Juja. Na majina zake ni kana zijua, lakini sasa zinapotea. Ndio zinakaa aya zimepotea. Too bad. So tutafanya nacho tu niingie madam. Lera ID. ID sina. Simekwambia masansi walichukua ID. Alafu kijana, mbona nini amekula hivi anafu? Oh. Kwani siku hizi kuna mbusi? Siku hizi kwani mbusi anarambia huku? Bila kujua. Madam, Mungu angamse mpolite na mse wa energy. Lakini sasa ukianza kunitrikati mimi ni mbuzi. Mimi anajua mbuzi ndo anakulaga ngamura ile. Yule anakula anaweka hapa. Madam. Anakula baadaye. Sasa anarafuna. Kwa nini? Kama amefura. Alafu already mbe. Unajua sasa wewe ni mshafu hivi unakaa. Ndefu ni moja anaora kama shamba hajapaliliwa. Eh? Alafu ana manyoya hadi kwa mikono. Sasa anakaa huyu mkora. Madam, unajua mimi mali. Madam, kwanza wewe, wewe ni wa inchi kwani? Mi ni Mkenya, mi ni mtu wa Juja. Ama mi ni kwa inchi ingine? Okay, basi pia mi ni kani kwa inchi ingine kwa sababu mi hata utake kunisikiza na kingia kwa. Nadai kuona mama, mama tanijamia. Mama tanijamia. Iyo mwanamke wako, hata umujia anaitwa nani? Ha? Na unarafuna hapa kama? Kwanza, embu kwanza, ujue Masai anatakaga harisi peke. Ha? Ujue sisi, anatakaga harisi peke. Nasikia, sisi anausaga, anauaga ara simba, sisi aririshui na kiru. Kwanza hiyo kiru unarafuna, tema, unafaa, uru, si, ufwe hapa. Madam, afadhali. Uwesei kwa ngea na mimi ukua na hiyo kiru unarafuna. Afadhali relationship ishe, mimi siyo zitre majaba. Afadhali umama akae, siyo zitre majaba mimi. Oh, kwa hivyo na mudifosi sababu ya jeja. Oh, hiyo kiru undomewa, ahi. Wata, afadhali siyo zitre majaba mimi, afadhali akae basi. Afadhali amekwambia. Hii kofia uwesifaa fisuri. Sasa wewe tangulino kakuwa na mtu wa fashion. Umevaa kitambaa kitandika kiti. Na wewe kwenda pia wewe. Mimi asiingilishe mimi kwa sababu hata usiongea sababu unanyonyoka ukiniangalia hivi. Na wewe kwenda pia wewe. Mimi hakuna uwezi niambia kitu. Shafu, wewe kwenda huko kwa sana na nafure. Mwanamke mwingine. Enda umtafutie bwana basi aolewe. Nini? Kwenda huko. Unataka kuiba huko alafu nikuruhusu kuingia rui hapa? Ha? Ana nafura mburu. Uradili naye sio Masai. Unajua mimi anauaga sisi msa yangu anaua simba si mruka kama wewe. Nasikia? Eh? Ha?